Ni siku nyingine tena tunakutana hapa One Max TZ. I hope utakuwa poa. Karibu tena katika channel yetu ya One Max TZ. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook. Tunatumia @onemaxtz. Kwenye tiba tips siku ya leo tumekuandalia vyakula ambavyo hupaswi kula muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua ni vyakula gani ambavyo hupaswi kula muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Tunaposema muda mchache kabla ya tendo la ndoa ni masaa mawili kabla ya tendo la ndoa. Ndiyo muda hasa ambao tunazungumzia hapa. Vyakula ambavyo hupaswi kula muda mchache kabla ya tendo la ndoa ni kama vifuatavyo. Namba moja ni pilipili. Pilipili ni moja ya chakula kizuri katika mwili wa binadamu. Ulaji wa pilipili muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa hupunguza ufanisi wa tendo la ndoa. Pilipili inaweza kukusababishia kiungulia tumboni, maumivu ya kifua, kifua kubana pamoja na kupumua kwa taabu wakati wa tendo la ndoa. Hivyo basi ni vyema ulaji wa pilipili ukawa kwa wakati mwingine, sio muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Namba mbili ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni moja ya chakula chenye faida kubwa katika mwili wa binadamu hususan kwa wanaume. Ulaji wa kitunguu swaumu muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa hupunguza ufanisi wa tendo hilo, kwani kitunguu swaumu kina tabia ya kutengeneza harufu mbaya mdomoni. Ni vyema ulaji wa kitunguu swaumu ukawa kwa nyakati nyingine na sio muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa, kwani kitunguu swaumu kinaweza kusababishia kupunguza ufanisi katika tendo la ndoa. Namba tatu ni maharage. Maharage ni moja ya chakula chenye gesi. Ukiwa na gesi tumboni wakati wa kushiriki tendo la ndoa, itakuwa vigumu kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi mzuri. Ulaji wa maharage muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa hupunguza ufanisi wa tendo hilo, kwani maharage ni moja ya chakula chenye kiwango kikubwa sana cha gesi, na hivyo humpelekea mtumiaji wa chakula hicho muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa kuwa na kiwango kikubwa sana cha gesi, na uwepo wa gesi mwilini hupunguza ule ufanisi wa kushiriki tendo la ndoa. Hivyo ni vyema basi ulaji wa maharage ukawa ni wakati mwingine na sio muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Namba 4 ni nyama nyekundu. Ulaji wa nyama nyekundu kwa kiasi kikubwa ni tatizo kwenye mwili wa binadamu. Wataalamu wa afya wanatushauri kuwa ulaji wa nyama nyekundu kwa kiasi kikubwa ni changamoto kwetu, na hivyo tunashauriwa kula kiasi kidogo sana cha nyama nyekundu. Kama utatumia nyama nyekundu kwa kiasi kikubwa muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa, itakusababishia kulala usingizi mzito wakati wa tendo la ndoa, kwani nyama nyekundu itakufanya ujisikie mchovu sana na hivyo kupunguza ufanisi wa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Hivyo basi ulaji wa nyama nyekundu ni vyema ukawa wa muda mwingine na si wakati mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa. Namba 5 ni soda. Unywaji wa soda muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa hupunguza ufanisi, kwani soda pia husababisha kuongezeka kwa gesi tumboni ambayo sio nzuri wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hivyo ni vyema unywaji wa soda ukawa wa muda mwingine ambao sio muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Utumiaji wa vyakula hivyo muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa hupunguza uwezo na ufanisi wa kufanya tendo la ndoa, hivyo hupelekea kutokufurahia kwa tendo hilo. Hivyo ni vyema basi utumiaji wa vyakula hivyo ukawa wa nyakati nyingine, sio muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo list ya vyakula ambavyo hupaswi kula muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa, kisha mimi nitapita nayo katika next video. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook tunatumia @onemaxtz. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine.